Ndani ya video hii tutajifunza njia ya kuchonga penseli. Tutataka tupate penseli kama hii kutoka kwenye penseli hiyo. Tutahitaji kichongeo. Kuna kichongeo kispecial, lakini pia kipo hiki na vyote vinafanya kazi sawa. Na unapotaka kufanya uchongaji huu, utachukua kichongeo chako pamoja na penseli. Then utatumia kidole chako gumba cha mkono wako kushoto ambao umeshika penseli kupush kisu. Wakati huo mkono wako wa kulia ambao umeshika kisu unakuwa unafanya kazi ya kudirect kile kisu kisiende kwenye ncha ya penseli. Na kitumia hichi kisu cha kijani unafanya the same. Kidole cha kushoto ambao kimshika penseli kina push penseli, wakati mkono wako wa kulia unakuwa kama unamenya kwa kupeleka juu, yani usipush kwa kufanya ile penseli ibanwe na kisu, na wala usifanye hivyo. Hiyo unafanya penseli katika haraka. Kwa hivyo push unakuwa kama unapeleka mkono kwa juu, yani kama unaukunja usiende upande wa penseli. Namna hiyo. Sivunjike, lakini pia unaweza kutumia kidole kikaa kina support ile tip yako, alafu kauna sharpen kwa kuzungusha taratibu taratibu ile penseli yako namna hiyo. Kwa hiyo hapo kidole kinakuwa kinazuia hiyo tipu kwa upande wa chini wakati una apply pressure ya kisu kwa juu. Kwa hiyo inakuwa imebalance pressure ya chini na juu bila kuvunja tipu. Ukifanya hewani ni rahisi kuvunja hiyo tip. Kuweka kidole chini au weka karatasi chini, then tumia light pressure, yani tumia pressure nyepesi kukwangua hiyo tip mpaka hiyo imechongoka vizuri kwa ajili ya uchoraji wako. Uchongaji huu unatengeneza surface nzuri kwa ajili ya shading, surface bapa ya pembeni, sababu ya tip inapokuwa ndefu inakurahisishia baadaye wakati wa kushade. Na sasa tunaenda kutesti penseli ambayo imechongwa fupi na imechongwa ndefu, ipi ambayo inakuwa na shading nzuri. Tukianza na penseli yetu ambayo tumechonga saizi, tuna shade kwa kutumia side yake. Ukiangalia hapo utaona kabisa inatengeneza shading ambayo ni light. Usishike penseli karibu na tip, shika mbali ili usiweze kuweka pressure kubwa wakati wa kushade. Ukishika karibu hivyo inakuwa inatengeneza shading ngumu sana. Kwa shika kwa mbali, nafichukua na hiyo penseli ambayo imechongwa kwa ufupi, then shade. Namna hiyo. Baada ya hapo chukua tissue yako, chukua blending stamp yako, fanya kublend. Then angalia. Nice. Ina blend vizuri kabisa kama unavyoona. Kwa sababu ile surface haitengenezi mistari yoyote au mikolezo yoyote katika karatasi, kwa hiyo unakuta ukiblend inakuwa smooth. Kwa sababu ile tip ina ile surface ambayo umetumia kushedia ilikuwa imenyooka na haina mistari ambayo vinaweza vikata
vikaacha mistari baada ya kublendi. Lakini hii ambayo umefanya kwa penseli baada ya kumaliza, ukija kuangalia utagundua kuna vimistari vidogo vidogo vya ile tip ya penseli ambayo ulikuwa unaifanyia shading hapo awali.